Kwanza nimuite ndugu yetu, wacha kwanza nimuite huyu mungwana. Anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kutoka kule Kiharu, kule Moranga. Aya, harambe, harambe, ni Kenya kwanza sio? Harambe! Kube Bukoma mshaamua. Mimi pole. Kakamega mshaamua. Kakamega mumeamua. Mimi unajua nilisikia ati walifuga uwanja hii ya hapa. Rais wetu hata nimeona Malala akiapishwa kama governor wa Kakamega aapishwe hata hapa. Kwa sababu tumeenda mikutano mingi hapo ndani. Nimeona ile pahali mzuri ya mkutano hata ni hapa, hapa nje ya Buhungu. Au sio watu wa Kakamega? Kakamega woye! Kakamega woye! Sasa mimi niko na machache. Si mnajua mimi natoka kule Muranga, pale Kiharu. Sasa munisikiza vizuri. Si mnajua Kiharu? Ile ilikuwa ya Matiba. Sasa ukiweka Muranga, Muranga tumeamua ni William Ruto. Majirani wetu wa Nyeri ni William Ruto. Pale Kiabu ni William Ruto. Ukienda Kirinyaga wako ndani. Embu wako ndani. Tharaka Nithi wako ndani. Kule Meru wako. Nyandarua wako ndani. Laikipia wako ndani. Hata kule Nakuru wamesema kura yetu yote ya mlima Kenya tunapea William Samoei. Ni kura moja tu peke yake tumepea wale wengine. Tumeomba rais wetu Uhuru Kenyatta asifike pale mwisho awatirie mtu yake. Hiyo kura yake tu ndio tumetoa, ile ingine yote iko kwa hasura. Jambo ya pili, mimi nataka munisikize hapa watu wa Kakamega na tuelewane vizuri. Munajua chairman wa kuzimia jina yake? Chairman ni nani? Chairman ni nani? Chairman wa kanso ya kuzimia ni nani? Si mnajua ni nani? Si ni rais wetu? Sasa sikizeni. Diwani wake, yani MCA wake, hayuko kuzimia, yeye yako Kenya kwanza. MP wa president anaitwa Moses Kuria, yeye hayuko kuzimia, ako Kenya kwanza. Women rep wa rais wetu anaitwa Gathoni wa Musomba, yeye hazimii, ako Kenya kwanza. Senator wa rais anaitwa Kimani wa Matangi, hata ni yeye governor wetu wa Kiabu, na yeye hazimii, ako Kenya kwanza. Hata yule governor alichaguliwa Kiabu anaitwa Waitutu baba yao, yeye hazimii, ako Kenya kwanza. Sasa nyinyi niwaulize ukweli. Uende kwa duka upate mtu wa kiosk, umwambie nipe ile unga, akwambie shika hii unga, na wewe umwambie sasa napika ugali ya ile unga uliniuzia, umpatie ugali ya unga alikuuzia, akatae kukula, wewe utakula? Mumesika hiyo maneno? Kama rais mchana anasema ati yako na huyo tinga, lakini kwa nini hata MCA wake hayuko kuzimia? Si mnaona usiku wako na maneno na mchana wako na ingine? Nyinyi mtaitikia kweli kuikia kwa hiyo mtego? Mtaitikia? Mnataka rais Uhuru Kenyatta aende nyumbani taratibu na awate kuingilia uchaguzi? Jambo ya pili, I want to address our competitors. Saa ingine wanajifanya hawasikii Kiswahili. Nitatajiganya na kisungu wajue hata mahasura wamesoma. And we want to address them very, very clearly. Rais wetu and this regime, mumekuwa na habit ya nyinyi kutumia milego ya serikali, wananchi ambao wanatumikia serikali kwa maneno ya siasa. Mukaona siasa haitoshi, sasa mumeigiria maneno ya uchaguzi. First of all, muache kuvuguruga watu ya IPC.
Number two, rais wetu, tunajua hii serikali yako, watu wamekua akina kebisho, wakikutana na chiefs, na assistant chiefs, wanawapea orders ovyo ovyo za maneno ya uchaguzi. Lakini nashukuru chiefs wetu, na assistant chiefs wetu, hata wakiwa hiyo mikutano, wanatutumia WhatsApp, wanatuambia hata hii serikali wamewafinyiria, na wao wako Kenya kwanza. Nataka pia niambie rais wetu, as the hustling nation of Kenya, as Kenya kwanza, we are interested in peace. We want a peaceful Kenya before and after elections. We want a peaceful transition. Hatutaki maneno ya furugu, tunataka maneno ya amani. Watu wapige kura, mtu wakae kwenye anaishi, afanye biashara kwenye anaishi, Kenya ni yetu sisi wote, tusikue na furugu, sana sana ambayo iko manufactured na watu ambao wako katika serikali. Nikienda kumaliza, nikimaliza. Sasa, watu ya Kakamega, muliona ile debate ya Rigathi Gachagua? Na Martha Karua? Sasa, si tulikuwa tumeambiwa Martha Karua amesoma, ni wakili, amekuwa waziri. Sasa nyinyi kwa hiyo debate mulionaje? Mulionaje? Nani alishinda? Ni Rigathi ama ni Karua? Ni Gachagua? Simuriona aligoga Martha Karua. Martha Karua from start to the end alikuwa anatetemeka hivi. Martha Karua tukaona bei ya uga hajui. Simuriona hiyo? Akaulizwa maswali ya uchumi, maneno ya uchumi hajui. Simuriona? Akaulizwa bei ya fertilizer, akasema hapa Kakamega ati mfuko mnanunua shilingi 2000. Anajua ama hajui? Bei ya mkate akasema ni shilingi 80. Sasa mimi nauliza Martha Karua, kwani hiyo mkate ni ya muhogo? Hata bei ya mkate afanye nini? Ama anajua? Na sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri kama mahasela. Tumeenda kule pwani. Sasa nawaonyesha vile mzee tunamsafirisha. Mnataka tumsafirishe? Tumsafirishe? Tumeambia huyu rais wetu, na tumeambia prime minister wetu ambaye ni Musalia Mudavadi, his excellency, na tukaambia weta wakae kado. Hii mzee wa kitedawili hawezi subua wazee na asubue vijana. Hawa viongozi wetu wakae kado. Huyo mzee watuatie tukiwa na malala na arware bullfighter. Maneno yake tutamaliza, atatipata bodo. Na tumeambia jicho pevu, tuanze safari Mombasa. Mumeona Mombasa? Tumeambia jicho pevu, atafute huru baru, ile ya mguu kubwa. Tuko pamoja? Airete bio bio, afike pale Machakos. Machakos ikifika pale, apatie Alfred Mutua, na apatie Mudhama. Nao walete huru baru bio bio, mpaka Nairobi. Tukifika Nairobi tupatie Johnson Sakaja. Si mnajua ndiye governor wetu wa Nairobi? Sakaja atavuta mzee, lakini apeleke pahali pia kwa mechanic mzuri. Aweke Uhuru baro city belt, lakini asiweke mshipi. Aweke nyororo. Huyo mzee mshipi atatwanga. Awekwe kwa Uhuru baro. Uhuru baro ikazwe vizuri. Uhuru baro ichukue jia. Ikivika Kemede pare ni Kiabu, wapatia Isongwa na Moses Kuria na Kimani wa Matangi. Waongeza speed kiasi. Ikivika Nakuru, wapatia Susan Keheka. Susan Keheka areta Uhuru Barubio. Ikivika Eldoret, ipate Murukomen na Madago na Oscar Sudi wanaigoja. Nao watukue jia ya Kakamega. Kakamega wapatia Harware, wapatia Malala, na wapatia viongozi wetu wote. Wachukue jia ya Kisumu. Ikivika Kisumu, Kisumu wachukue jia ya Bodo. Wakivika pale shopping center ya Bodo, wachukue Uhuru baro yetu, warudi nayo. Wachukue mzee, wamurushe pam paka kwake mjumbani. Harambe! Wacha nione kule ya wili ya Ruto, kule ya wili ya Ruto. Aya,
Wacha ni muite bullfighter. Boni. Khalwale, Senator wa Kakamega. Thank you. Thank you, Your Excellency.